Unajua kwa nituko hapa? No, hapana. Haujui? Sifahamu. Okay. Wewe unajua kwa nituko hapa? Najua. Wewe ni rafiki yako? Yeah, ni rafiki yangu. Kwa muda gani? Almost 6 months now. 6 months? Yeah. Okay, 6 months. Wewe rafiki yako miezi 6? Ndio. Oh, ni rafiki yake miezi 6. Sikiliza, mimi sitaki kuwa muongeaji sana. Huyu kakufanya nini mpaka umeniita mimi? Kaniibia bwana. Mimi chichi. Tunasiongea. Hem, sikilizeni. Wewe umemwibia bwana? Hapana, siwezi kumfanyia hicho kitu. Chichi. Nimekuta hapa, nina uhakika kama kanichukulia mwanaume wangu. Si umeelewa? Cha msingi, naomba achukue simu yake, atoe password, alafu anipe hiyo simu. Sikiliza. Mambo sio mengi, sawa? Simu yangu mimi kila siku nashikaga hii chichi. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Basi tufanye hivi. Kwani kuna shida gani? Wewe umemwambia huyu bwana? Hapana, mimi siwezi kumfanyia hicho kitendo. Ni rafiki yangu na nampenda. Basi fanye hivyo. Password. Toa password. Tayari, ashatoa password. Simu ni hapo. Okay? Umemsave nani? Nimemsave Shem, Darren. Hebu angalia message kwanza, sipo? Ndio tumpigie. Ah, tumpigie moja kwa moja. Weka loud. Weka loud ya, tumsikie. Siwezi kufanya hicho kitu. Si unyamaze. Poa Shemu, mzima? Mwanambi, uko poa? Niko poa. Mwanambi, nakumisi? Nami nimekumisi sana. Uko wapi? Niko nyumbani. Mwanambi, tunaonana leo. Wewe tu utakavyotaka, mimi niko tayari. Basi kama siku zote, ila saa 4 itapendeza. Basi sawa, Shema, haina shida. Naye sawa. Chichi, tulia basi. Nisikilize mimi, tulia. Sawa, tulia. Wewe. Sogea hapa kwanza. Sogea hapa. Sikiza, naomba mtulie, sitaki ugomvi hapa. Sawa. Umeelewa? Wewe kwa umechukua bwana wako. Mimi siwezi kufanya hicho kitu na nafahamu. Kwani hapa tumesikia nini wewe? Chichi. Sasa ukilia tutafanyaje mama? Silie. Chichi. Wewe umechukua bwana wako. Hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Anaelewa, anampenda, ni rafiki yangu. Hicho wewe ni kuuliza swali ndani. Muongo, ni muongo. Nisikilize mimi. Hivi kama mtu ni shemeji yako au labda ni mtu tu ambaye huna mahusiano naye, anaweza akaongea maneno hapo? Anaweza. Kuna kibaka kiongea pale, kuna kibaka kiongea. Ongeza ambao mimi nimeongea hapa. Na hisi huko nyuma mlikuwa mnaongea maongezi zaidi ya haya. Hamna chochote kinachoendelea. Hamna chochote cha tamaza, umesikia? Umenisikia? Chichi, sikia. Nisimuelewi. Njoo huko.